All I get out great, got that baby. You, and I. Somebody needs somebody. My body, your body. I'm much better. Call of you. Somebody needs somebody. My body, your body. I'm much better. Call of you. Tunaenda kwenye zoezi la kufungua champagne. Namba wawili. Volunteers tafadhali, yule ambaye atafungua champagne katika hali ya viwango na ustadi anaondoka na donge nono usiku wa leo.